Yo, habari finance wa peji hii. Siku ya leo napenda kutoa tutorial fupi kuhusiana na namna ya kutengeneza picha kuja katika mfumo wa katuni. Ni procedure ndo ni fupi sana. Cha kwanza kabisa inabidi uwe makini kunisikiliza na kuzingatia. Cha kwanza kabisa, launch Adobe Photoshop yako. And then uta open file, sio? Utafungua picha yako kulingana na folder ulipoiwekea. Utafungua picha yako kama hivyo. So mimi sihitaji nahitaji nichukue uso tu. Hizi objects nyingine sizihitaji, so naweza nikacrop. Nakuwa nimecrop picha yangu. Cha kwanza kabisa naitoa lock. Hii hapa ilikuwa na lock hapa. Natoa lock kwenye object yangu. Alafu na add layer mbili. Yaani create new layer mbili. Alafu layer moja naishusha chini ya hii object. Ina maana picha inakuwa katikati ya layer na layer. Juu inakaa layer, chini inakaa layer ambayo ni transparency. Alafu ile ya chini naiweka selected, alafu nakuja na refill kwa color nyeupe, maana kama hivyo inavyoonekana. Cha kwanza kabisa nakuja na select layer yangu ya juu kabisa ambayo iko transparency, alafu natumia pen tools hapa. Hakikisha iwe path na sio shape. Naanza kukata kama hivi. Nikishamaliza kuikata kama hivi, cha kwanza kabisa nakuja na check brush hapo, select namba 10, alafu hakikisha hapa kala yako ya juu kabisa inakuwa iko black. Opacity hapa inabidi iwe 100 kwenye brush, alafu narudi kwenye pen tools na click, alafu napiga light click, alafu na stroke path. Simulate pressure naitoa, alafu nasema okay. Hapa kwenye tools sometimes uwaga kuna pencil, kuna ufutio, eraser.
kuna background eraser, kuna clone stamp na kama zinavyoonekana, ila nachagua brush kwa sababu ndio nimeisitia huku. Alafu nasema okay. Inakuwa imejichora kama hivi. Alafu napiga light click na delete path. Then ya pili na mia kwenye tool tena, alafu na stroke path, alafu hapa naweka simulate pressure na say okay. Alafu na delete path, hapa naonekana kama hivyo. Stroke path tena na delete.
Yep. Aha, tunaendelea. Baada kuchora sehemu zote hizi, so tunakuja tunaanza na nywele, kuzipaint nywele. Zipo njia nyingi ambazo zinatumika kupaint nywele, ila mi waga napenda kutumia polygon tools na cutter, alafu then natumia original yake hiyo hiyo, ila kidogo na zi fill na rangi, zinakuwa zina muonekano ule ule lakini kidogo zimekolea rangi. So naanza na cutter kama hivi nywele. Na refine edge ili kuweka smooth huko kama huko. Na say okay. Na new layer juu ya hiyo object yangu. Alafu hapa na copy. Alafu na edge. A paste V. So hiyo object yangu nakuja nachukua band tools. Yeah, alafu then explosion ya 50 yeah. Alafu naanza na kisha kwenye hair hizi zina urangi wa weusi weusi. Na paint kama hivyo. Then baada hapo na new layer tena.